put your hands together one more time and celebrate Jesus in this place. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nataka kuomba ubaki ukiwa umesimama dakika moja tu. Inua sauti yako, mwambie Mungu kwamba anaweza, hakuna mwingine kama yeye, kwamba anatawala kwa kweli na haki. Fungua kinywa chako, jamani, usinyamaze, usibaki ukiwa umenyamaza, usimuogope jirani yako, hawezi kufanyia chochote, hawezi kupeleka kokote. Inua sauti yako, mwambie Mungu anatawala. Nataka nikuombe tu, huu sio wakati wa kuomba, ila ni wakati wa kumwambia Mungu unampenda. Hivyo usimuombe chochote, usimuombee mwingine yote. This is not the time to intercede. I'm just asking that you do not pray, you just tell Jesus you love him. Pour out your heart before him. Pour out your heart before him. Hallelujah. Unatawala kwa kweli na haki. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine anayetawala ila ni wewe peke yako. I want you to look back on your life. Na uone ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu. Jamani, ukiona uaminifu wake Mungu katika maisha yako, utaweza kumwambia kwamba yeye ni Mungu. Fikiria yale yote ambayo amekutendea. Fikiria yale yote ambayo amekutendea. Oh, moyo wangu mwinue Bwana. Usahau yale yote ambayo anakutendea. Mpe sifa, muinue, nipe sifa jina lake. Kwa sababu yeye peke yake anayetawala. Yeye peke yake ndiye anaye stahili. Mungu ishie milele ni wewe peke yako. Umejawa nguvu, utukufu, mamlaka yako mikononi mwako. Isingelikuwa ni wewe, adui angalikuwa ametumaliza, angalituangamiza tukiwa hai. Lakini kwa sababu yako tunakushukuru, kwa sababu ulira zote zimevunjwa. Hakuna namna ambayo inaweza kusimama kinyume chetu. Hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume chetu inayoweza kufaulu, kwa sababu Mungu wetu ako upande wetu. Unaweza kutusimamisha na kutuhifadhi. Wewe umetusimamisha na kutuhifadhi. Wewe peke yako Mungu ushie milele. Kumbuka wakati ambao Mungu amekutendea jambo, na muite kwa jina hilo. Kama Mungu amekuwa Mungu mpaji wako, muite Mungu mpaji wangu. Muite Jehova Jireh kwa sababu amekuwa mpaji wako. Kama Mungu amekulinda mahali, inua sauti yako muite, muite Mungu mlinzi wetu. Kama Mungu amejidhihirisha kwako kama jambo hili au lingine, hebu kaweze kufungua kinywa chako ukamwite vivyo katika jina takatifu la Yesu Kristo. Maliinua jina lako Mungu mweza yote. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine ila wewe peke yako. Unatawala kwa kweli na haki. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Your name is Alpha Omega, you're ageless, you're changeless, almighty Jehovah. Mungu kwa majina yako, sema your name. Your name is Alpha Omega. Oh, you're ageless, Baba, you're changeless.
kama waumini katika ibada hii miujiza, tumekuja kusema ya kwamba wewe ni mwamba wetu usiotikisika, ya kwamba wewe ni Mungu imara, ya kwamba wewe ni jumba la ustawi kwetu, ya kwamba wewe ndiwe jiwe la nguvu. Mungu mwema, Bwana mwema, kimbilio letu ni wewe peke yako. Tunasema ni asante kwa sababu ya fadhili zako juu yetu. Tunasema ya kwamba isingalikuwa ni wewe, adui angalituangamiza. Lakini kwa sababu umekuwa upande wetu, tunasimama siku ya leo. Haijalishi mambo ambayo yanatendeka ndani kati yetu. Haijalishi ya kwamba kuna ugonjwa na kuna mambo mengine ambayo yanataka kutuleta chini. Wimbo wetu unabaki kuwa ule ule, kwamba Mungu wetu anaweza. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Mungu wetu ni kimbilio la wenye haki, na wanaomkimbilia wanawa salama. Tumekuja hapa leo kwa sababu tunataka kuwa salama. Tumelikimbilia jina lako. Hebu neno lako likajidhihirisha hapa leo, kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu na baada yako hakuna mwingine. Tunapoketi kusikiza neno lako, Mungu ikakupendeze kuponya, kutukomboa na kutuweka huru, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na baada yako hakuna mwingine. Ukatende jambo hapa ambalo Mungu peke yake anaweza kulitenda, ili tutakapotoka ikajulikane ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa na Mungu mfalme wao. Na tuna sema hapa leo ya kwamba mfalme wetu ni Yesu Kristo aishie milele. Tunakupenda na tunapokea neno lako katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Weka mikono yako pamoja mshangilie Bwana. Haleluya. Amen. Naweza kuketi. Asante sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tusikizane ya kwamba tutakuwa watu ambao tunasemezana. Nikisema Bwana Yesu asifiwe, unasema amen. Amen yenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina langu ni Brian Mwashigadi. Nimeokoka Brian kwa na Y. Mwashigadi haina N. Na nampenda Yesu kwa sababu ameniokoa. Alinipenda ni kabla nijijue mwenyewe, na akaniokoa kabla mimi mwenyewe niende kumwambia kwamba nampenda. Hallelujah. Na ninafurahia safari hii. Kama ndugu Moses alivyosema, mimi ni wa hapa, nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa. Na ninashukuru Mungu kwa sababu hayo ni mapenzi yake. Haleluya. Ninapoendelea kuzungumza, nimemwona mama yangu mzazi mahali hapa. Mom, I honor you, nakupenda sana. Thank you. Huyu ndio main support system. Ako kule nyuma. Amen. Amekuja katika ibada zote tatu. Asante mama. Pia kuna dada yangu mahali nje na tuko wengi. Amen. Lakini tunamshukuru Mungu. These are the people that celebrate me every day. Ndio watu ambao wananisherekea kila siku. That's why I'm honored to mention them as many times as I can. Niposa ninawataja tu mara mingi vile ninaweza. Na pia niseme ni wale ambao wananivumilia saa zingine. Unajua ukiishi pamoja na nyinyi hamnijui. Unajua mnanijua tu ni mwashigati, tunaimba kwa worship, naubiri, nafanya nini. Kini wao ndio wanajua kama naachaga vikombe mezani. Tunajua. Kwa hivyo wao ndio wananivumilia, and I bless God for them. Nabariki Bwana kwa sababu ya. Hallelujah. Want to go straight to God's word? Nataka kwenda moja kwa moja hadi kwa neno la Mungu. And I promise you will not take time. Na nakuahidi ya kwamba hatutachukua muda mrefu. Is your heart ready? Je, moyo wako utayari? Amen. Nilipokuwa asubuhi nikijitayarisha, nitachanganya kwa Kizungu na Kiswahili pale ambapo nitaweza. Tuone hii Kiswahili kama iliingia mahali. Amen. Nilipokuwa nikijitayarisha asubuhi ya leo, Mungu alinikumbusha jambo hadi nikacheka, jambo ambalo sijawahi kumbuka in fact, tangu hata sikumbuki ikiisha. Nilipokuwa mchanga, nilikuwa na tabia ya kujificha nikiitwa kupiga mswaki. Nilikuwa na tabia ya kujificha nikipiga mswaki, kwa sababu sikuwa nataka watu wanione nikipiga mswaki. Kwa hivyo nilienda boarding school, primary, in class 7 and 8. Huko nilikuwa najificha, nilikuwa naamka masaa ya giza 4 or 5 kusugua meno. Just kwa nataka watu wanione. Alafu nikaenda high school, kwa shule ya vijana peke yake ambao hakuna hata mtu anajali hivi. Lakini bado huko pia nilikuwa najificha. Alafu sijui hiyo tabia ilishia wapi, sijui niliacha kujifichia wapi, kwa sababu siku hii I brush my teeth around swa meno nikizunguka kwa nyumba. Hiyo pia si tabia nzuri sana lakini. So I brush my teeth around walking around the house. So I don't know when that ended. Hiyo kujificha. Kwa hivyo haelewi ilishia wapi. But when it ended. Lakini ilivyoisha.
it ended and got into the exact opposite. So now these days I do not have a problem. I brush my teeth walking around. Elisha na sasa saizi hana wasiwasi wote anasukua meno akienda akitembea. And when the Lord brought it to me this morning, Bwana alipomletea asubuhi ya leo, he reminded me something about the service that we are coming to. Akamkumbusha jambo kuhusu ibada ambayo tunakuja. Sisi wote ambao tumeketi hapa tuko na jambo ambalo tuko nalo, na kuna vitu viko ndani yetu, kuna uchafu iko ndani yetu, kuna hautakuja hapa kwa sababu wewe ni mtu mkamilifu, si ndio? Umekuja hapa kwa sababu you know unahitaji mwokozi, you need a savior, that's why you came. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiketi pale na tu umeketi na ungwana jirani yako unaniekea Jesus smile, unaniangalia kwa tabasamu kidogo, mambo yuko sawa, jirani yako hizi akajua kuna jambo mba. Lakini wewe unajua kwa nini uko hapa. Kwa hivyo usijifiche, mruhusu Mungu akunenee. Bwana asifiwe. Mruhusu Mungu akuhudumie. Askofu Mark Kariuki anasema ni yule ambaye anavaa kiatu ambaye anajua ni wapi kiatu hicho kinamuumiza. It is the wearer of the shoe that knows where that shoe hurts them. Bwana asifiwe. So usiketi hapo ujifanye ni kama hilo neno ni nzuri, lakini kama kazi yangu angekuwa hapa ingefaidi. Neno ambalo Mungu analeta leo hapa ni neno la kwa mwambie jirani yako, neno ni lako. Hallelujah. Amen. Amen. Luke chapter 1 verse 5. I will read it in the Message translation. Taweza kusoma katika kitabu cha Message. Allow me to read and then when I start breaking it down then it can be interpreted. Sawa sawa. Amen. Biblia inasema kutoka Luke chapter 1 from verse 5 inasema during the rule of Herod. Hii ni ile habari ya Elizabeth na Zachariah na ambao walikuwa wazazi wa John the Baptist, Yohana Mbatizaji. Yes. During the rule of Herod, king of Judea, there was a priest assigned service in the regiment of Abijah. His name was Zachariah. His wife was descended from the daughters of Aaron. Her name was Elizabeth. Verse 6. Together they lived honorably before God, careful in keeping to the ways and commandments and enjoying a clear conscience before God. Kumaanisha ya kwamba, hawa watu, huyu mmoja alikuwa ametoka ukoo ambao ulikuwa unamcha Mungu kutoka kule nyuma, na huyu pia mume wake alikuwa ametoka ukoo ambao unamcha Mungu. So wakapatana wawili ambao wanamcha Mungu na wametoka ukoo ambazo zinamcha Mungu, alafu wakashikana ili nao wawili pia wanaendeleza kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikuwa watu waaminifu, ili Biblia iweze kusema, ili iweze kudescribe mtu na kusema ya kwamba hawa walikuwa watu wazuri, walikuwa watu wanamcha Mungu, inamaanisha ya kwamba walikuwa watu wazuri wanamcha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Biblia ikiandikwa siku za leo iandikwe tena iandikwe tena. Sijui inaweza ikasemekana nini kukuhusu wewe. Lakini kwa hawa ilikuwa inasemekana ya kwamba walikuwa wanamcha Mungu. Amen. Verse 7. But they were childless because Elizabeth could never conceive and now they were quite old. Bwana asifiwe. Inasema but they were childless because Elizabeth could never conceive. Haisemi not, inasema never conceive. Inamaanisha walikuwa wamesha kamilisha na wakaamua ya kwamba Elizabeth hatawahi, haiwezekani, hawezi kupata mtoto. Na inasema, turudi hapo kidogo tafadhali. Inasema, and now they were quite old. Iyo and inasema hapo inashikanisha. Inamaanisha ya kwamba, sio ati kwamba Elizabeth hangeweza kupata watoto kwa sababu ya uzee. Bwana asifiwe. Lakini walikuwa wamejaribu mara kadhaa, wakaamua haiwezekani, hadi wakaacha. Kwa hivyo miaka ikaendelea kusonga. Sasa walikuwa hawawezi kupata mtoto, wameamua haiwezekani, alafu sasa miaka imesonga, wamezeeka. Tunaelewa? Sio kwa sababu watu walikuwa wazee ndio hawezi wakapata watoto, walikuwa wameshaamua. Na sijui ni mambo gani ambayo unaweza kuwa umejiamulia kwa kichwa chako ama katika moyo wako umesema mimi siwezi nikafanya hivi, mimi siwezi nikaenda pale. Umeshajiamulia, yani Mungu anasema ya kwamba anakuwazia mambo mema, Jeremiah 29:11. Ya kwamba mpango alionao kwako ni mpango mwema, anakuwazia makuu, anakuwazia mazuri. Yani lakini wewe umelimit, umesema makuu yanaweza yakafika hapa. Mimi hata siwezi nikarudi shule kusoma. Umeshajiambia siwezi yako, you have already put your never. Umeshajiamulia hauwezi ukafanya hivi. Umeshajiamulia mimi vinye najijua ile maisha nimeishi hadi sasa. Hata mimi nimesema siwezi nikawai olewa kwa sababu najijua. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao umeshajiwekea label, umeamua mimi siwe hapawezekani. Sasa umekubali huo ukweli, alafu sasa unasonga nao huo ukweli. Unaupeleka katika siku zako za usoni. Kwa hivyo hata Mungu akipenda aje jamani, hawezi akakutendea alivyopanga kukutendea hadi wewe mwenyewe urekebishe kufikiria kwako. Bwana asifiwe. Hizo labels ambazo tunajiwekelea, Mungu akaweze kutukomboa siku ya leo katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Tuendelee inasema, it so happened that as Zechariah was carrying out his priestly duties before God, working the shift assigned to his regiment, it came, verse 9, it came his one turn in life to enter the sanctuary of God and burn incense. Sema one turn. Ilikuwa mwanya wake moja tu, hii kitu ilikuwa kitu serious sana. Yani, ungeweza kuwa priest anaitwa nini kwa Kiswahili? Kuhani, ama kasisi, kuhani, huyo. Ungeweza kukua huyo, mtu ambaye unatumikia katika, ungeweza kuwa kuhani siku hizo. Na uende maisha yako yote na hata ufe kwa sababu ya umri mzee, ukiwa haujawahi ingia kule kwa sababu walikuwa na cast lots, wana asifiwe. So ilimuangukia yeye. His one turn in life, kumaanisha, akiipata hivi ni ngumu sana awaipata tena. Lakini realize, tulikuwa tumesema pale mbeleni ya kwamba ilimuangukia akiwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na niliposoma hivi nikajiuliza kwa kichwa, je, kuna uwezekano kwamba Mungu alikuwa anangoja? Kuna sababu Mungu hakumletea hii one turn in life ya kuingia? Unajua, akiingia pale sanctuary of God kubana incense, inamaanisha alikuwa anaenda kupatana ana kwa ana na Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa anaenda kupatana na Mungu kama ambavyo umekuja hapa leo. Kwa sababu tunajua Mungu yuko hapa. Unaamini Mungu yuko hapa? Biblia inasema ya kwamba mahali mmoja au wawili, na wawili au watatu wamepatana kwa sababu ya jina lake, Mungu yuko hapo. Na tunajua sisi tumekutana hapa kwa sababu ya jina lake. Hatutakuja hapa kwa sababu ya agenda ya mtu mwingine. Ni Mungu tuliyekuja kuinua hapa. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu yuko hapa. Mwambie jirani yako, Yesu yuko hapa. Amen. So it came his one turn in life. Akakuja kuingia huko ndani. Na nikajiuliza ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba Mungu alikuwa amesimamisha, yani aliahirisha, alishinda akiahirisha, kupostpone, si ndio? Alishinda akiahirisha Zechariah asiingie kule ndani hadi aweze kumtekeleza anavyofikiria. Je, kuna uwezekano? Bwana asifiwe. Niliambiwa ya kwamba ile Jacaranda Hotel huko Westlands, ya kwamba ambaye aliachiwa kama urithi wake ni kijana mdogo, hata bado hajafika teenage. Ya? Niliambiwa hivyo. Kumaanisha, sawa, hoteli ni yake na ni hoteli kubwa ya kifahari pia. Lakini ambaye anaketi yuko mwenyewe, si ule kijana mdogo, si ambaye anaketi yuko kwa vile kiti cha kuzunguka. Sawa sawa. Haimaanishi ya kwamba hajapewa urithi ama hajabarikiwa na huo urithi. Inamaanisha tu ya kwamba hajahitimu, hajafikisha umri. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba, I have blessed you with every spiritual blessing. Nimekupatia kila kitu. Bwana asifiwe. Yesu anasema ya kwamba, John chapter 1 verse 12 kwenda huko, inasema that yet to all who received him, to all who believed in his name, he gave them the power to be called the sons of God. He gave them the right and the privilege to become the sons of God. Kwa hivyo mimi na wewe ambao tumempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yetu, tumefanyika kuwa wana. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba sisi ni warithi pamoja na Yesu. Biblia inatuita kwa lugha ya Kiingereza, co-heirs with Christ. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho utapewa wewe. Mungu amekubariki tayari. Ambia jirani yako, wewe ni mbarikiwa. Mwambie mwingine, wewe ni mbarikiwa. Kwa hivyo usiketi shida sasa, tusikizane mapema ndio tusisumbuane baada hapa, si ndio? Ndio tukisonga tu akili moja na fikra moja. Kitu ambacho tunakubaliana ni kwamba umeshabarikiwa tayari. Yesu ameshafanya kazi yake, amekubariki. Kwa hivyo shida sio yeye na kwamba habariki, shida ni kwamba wewe haujakubali bado kuingia pale katika urithi huo ambao umepatiwa. Bwana asifiwe. Nikikuja nichukue mtoto mdogo nimpatie kiatu changu, nimwambie chukua hiki kiatu ni chako. Huyu mtoto hawezi akaanza kusema mimi sina kiatu, mimi hata sipati yangu kiatu, sina kitumbia. Hata nikimpatia viatu vinatoshana hivi pia 10 za box. Huyu mtoto anaweza akaanza kuanza kusema hajapewa kitu chochote kweli? Hawezi akaanza kusema, lakini kazi yake ni ku grow into that shoe. And that is the kind of blessing that the Lord has given us. It is so big, ni kubwa, ni immense, yani jamani ni kubwa kabisa, lakini hawezi ukasema ya kwamba Mungu atakubariki. Kazi sasa kwako, mwambie jirani yako, kazi kwako. Tumebarikiwa na kila kitu, tumeshapatiwa kila kitu. Lakini Mungu anangoja ya kwamba fikra zako zikaweze kubadilika ili ukaweze ku contain ile kitu ambayo Mungu anakupatia. Bwana asifiwe. Ili usipatiwe baraka alafu uanze kusumbua. Bwana asifiwe. Mbona wale watu ambao umepata gari alafu sasa unatoa nini nje, hata karibu kichwa, karibu umwambie tu atoke atembee kwa sababu nusu ya mwili tayari uko nje ya gari.
Hani watu ambao mmebarikiwa ujui kuhandle hii baraka. So sasa una kila mtu akuone, hata wale ambao hawakujui umeenda ukisalimia kila mtu. Atsemi ni vibaya kufurahia baraka ambazo Mungu amekupatia. Sasa kama unafanya hivyo kwa sababu ya furaha, fanya hivyo kabisa. Sasa lakini usiwe ili usije ukabarikiwa alafu uanze kutumia hizo baraka ambayo umepatiwa. Unaitumia kwa njia ambazo hazifai, hazileti utukufu kwa jina la Yesu. Nikukumbushe kwamba Biblia inasema you are not your own, you are bought with a price, you are purchased with the precious blood of Jesus Christ. Ya kwamba wewe si mtu kivyako, wewe si mtu binafsi, umenunuliwa, umelipiwa gharama, na gharama ambayo si ya hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwezi ukatembea tu, unatembea tu hivi. Kwa hivyo kila kitu, hata mali yote ambayo Yesu anakupatia inafaa kufaidi wengine. Siku moja tukaambiwa hapa na askofu ya kwamba kama Mungu angekuwa anapatiwa hivi, na anaambiwa ya kwamba hapa Pastor Moses akibarikiwa, yeye anajua, Mungu anajua baraka ambayo atapatia Pastor Moses itafaidi kila mtu katika Deliverance Church, katika hii miracle service. Na anibariki mimi Mwashigadi, na mimi itabariki tu watu ambao ninaishi nao watatu. Ataamua kubariki yule ambayo itafaidi kila mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu you are not your own. Baraka ambayo Mungu amekupatia ni kubwa mno. You cannot afford to just ukae nayo ukiwa peke yako. Bwana asifiwe. So tumeshakubaliana ya kwamba Mungu ameshafanya kazi yake ya baraka. Kazi ni kwako wewe mwenyewe, utengeleze akili yako na fikra zako zikaweze kuona ukuu wa Mungu na ile kitu ambayo amekupatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko convinced ya kwamba hii ndio ile kitu yenye Mungu alikuwa anajaribu ku work on Zakaria. Hii miaka yote ameahirisha hadi siku moja akaona huyu mtu ni mzee. This is my own conviction. Huyu mtu ni mzee. Naona ni kama hata waishika hii lesson, wacha tu imwangukie tu akuje nipatane na yeye huko ndani. Na hivyo ndio Mungu amefanya leo. Amekuhurumia akasema huyu mtu ni kama ashiki hii lesson. Wacha tu akuje Sunday leo nipatane na yeye. Na kwa sababu wako hapa najua roho anakunongonezea. Si ati yale maneno nasema, roho anakuambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo fungua sikio lako uweze kusikia ambayo Mungu anasema. Amen. Amen. Kwa hivyo tuende haraka. Malaika wa Mungu akamtokea pale. Akuja akamwambia, "Hey Zakaria, mimi ni malaika nimetumwa kwako." Akakuja akamwambia kutoka verse 13. "Don't fear Zakaria. Your prayer has been heard." Bwana asifiwe. Sema amen. "Your prayer has been heard. Elizabeth, your wife, will bear a son by you. You are to name him John." Niseme ya kwamba Mungu alikuwa anakuwa very clear. Instruction. Kila wakati Mungu akiongea anakuwa very clear. Hati ati room for nini, improvement, negotiation. Mungu akipenda instruction anakuwa very clear. Kumbuka ule wakati wa Abraham. Mungu alimuongelesha akamwambia, "Abraham, you will be a father of many nations." Abraham akaenda akaambia Sara, "Nimeambiwa nitakuwa baba wa many nations." Sara aliposikia hivyo akasema, "Oh, amesema utakuwa baba. Unajua tumezeeka." Hagar, "Njoo. Huyu atakuwa baba ya many nations, enda umwanzishe." Kwa hivyo Mungu akaamua hii wakati, he was very clear with his instruction. Akamwambia, "Elizabeth your wife." Ndio Elizabeth asiende kutafuta kijakazi mwingine apatiane huko. Anasema, "Elizabeth your wife will bear a son by you." So that you don't get it twisted. Hii ni wewe na mke wako. Hii baraka ni yeye. Let me submit it to you, ni kwambie leo ya kwamba kila baraka ni subject specific. Yani kila baraka imekatwa kama suti yako peke yako. Baraka ambayo ni yako, ni yako. Kama unapinga, uliza Daudi zile siku za kitambo. Daudi alikuwa tu kule anazurura tu, anachunga tu mbuzi wa baba yake. Alafu Samueli alipofika akakuja akasema yeye amekuja kuchagua mfalme, amekuja kumwagilia mafuta mfalme wa Israeli. So alipokuja akapata pale akauliza, leta watoto wako wote. So wa kwanza akapita, Samueli akiangalia hivi anaona, inaweza ikakuwa ni vinya na muona vinya anakaa, vinya kwa nadhifu, mtanashati. Nimepata chance ya kutumia hiyo jina tangu nitoke shule, mtanashati. Amemwona ameng'ara, anakaa vizuri, akasema ni lazima ni huyu. Mafuta yakakataa kumwagika, akajua okay, si huyu. Akasema wote waletwe. Lakini wote walipopita pale mbele, bado Mungu alikuwa amesema sio huyu, kwa sababu Mungu haangalii nje kama sisi tunavyoangalia, anaangalia ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Daudi alikuwa bado kule nje. Hakuwa amefikiwa na ujumbe ati ya kwamba Samueli anakuja, na hata kama angekuwa amefikiwa, sidhani ya kwamba angekuja akikimbia. Kwa sababu ambacho ni chako, ni chako. Kama Mungu amesema jambo ni lako, ni lako. Wacha kukimbizana, unajaribu kufanya hivi, unajaribu kufanya hivi, unajaribu
peana pesa hapa ili usaidiwe hivi una kama ni yako ni yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi yako huko nje, yako huko nje. Samueli anasema, anauliza Jesse, na jamani, uko na watoto wengine ama ni yao peke yake? Mafuta yamekataa kumwagika. Nani anasema, niko na ni yao peke yake. Hata alikuwa amesahau. Alafu anarudi anasema, oh, hapana ngoja, kuna mwingine kule kadogo lakini sio ni kama ndio. Lakini yako na huko, ako na huko tu ni mdogo hata hatukuona shughuli ya kumuita. Samueli akasema, muiteni hapa haraka. Hatuketi hadi awasili. Realize when he came, Biblia inasema saa zile Daudi aliwasili akiwa ananuka tu mbuzi na huko nje. Akakuja. Biblia inasema and Samuel arose. Kumbuka alikuwa amesema hatuketi hadi afike. Kumaanisha Daudi alikaa kabla afike. Hey, Samueli akaona sawa acha tuketi. Juu amechoka sana. Lakini alipofika akasimama. Kumaanisha it doesn't matter how long it will take. If the Lord said it belongs to you, it belongs to you. Bwana asifiwe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo acha kukimbizana na mambo huku kule kila mahali. Just be keen to the voice of God. Kama Mungu amepeana instruction, fuatilie hiyo instruction hadi mwisho. Nikasema hapa ya kwamba kuna station inaitwa 93.3. Ni Hope FM, si ndio? 93.3 saa hizi hata kama hatuwasikizi bado wanaendelea kutangaza. Broadcasting bado inaendelea. Sawa sawa. Lakini hatuwasikii kwa sababu hatuja tune to their frequency. Sawa? Lakini tukitune to their frequency hivi sasa tutaendelea kupata ambayo anasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua hawatarudi nyuma ati waseme ile yote tumepita, ati imetupita. Wataendelea na pale tumewapatia. Na tukijisikia tuzime tena, wataendelea tu na mambo yao. Tukijisikia turudi tena mande, tutakuja tupate mahali tumewapatia, tutapata mahali tuliwaachia. Kweli ama uongo? That is the same thing. God is always speaking. Pastor Alice ametuambia hivyo mara kadhaa hapa. Ya kwamba God is always speaking. Kwa hivyo kazi yako ni kutune sikio lako kwa frequency yake Mungu. Ili usiweze kukosa. Kila wakati ambayo unakosa kutune masikio yako kwa frequency ya Mungu, kwa so busy ukisikiza huku nje, inamaanisha kwamba unapitwa na mambo. Wewe utakuja kutune siku moja unapata hala. Kumbe nilishapitwa. Mambo mingi imekupita Bwana asifiwe. Kwa ile mfano wa Hope FM tunasema kuna 93.3 ndio Hope FM hapa ndio nashika ukiwa hapa Nairobi. Lakini kuna kitu inaitwa 93.1. Sawa? 93.1 bado ama 93.2 bado utashika Hope FM lakini utashika ikiwa na ile ile rasha rasha. Sinajua hiyo. Kwa hivyo Kenya watasema utasikia ikiwa clear. Utasikia ikiwa na kelele nyingi. It's the same thing. Sauti yake Mungu ananena lakini kama hujatune hili sikio lako na unaitune kwa kusoma Biblia, unaitune kwa kuomba, kwa kuspend time pale ndani ya maombi na Mungu. Unasikia mambo yakiwa na yani unasikia sauti ya Mungu lakini iko na kelele. So kila wakati unashinda kusema, "Hey my sister, nasikia ni kama Mungu ananiambia ni hivi lakini sijui. Nasikia ni kama Mungu anasema ni huku lakini sijui." Sasa utasaidika aje na niwe Mungu anaongelesha. Bwana asifiwe. Alafu kuna ile kuna wale ambao pia tumeketi hapa na Mungu atusaidie tusitoke tukiwa hivi. Kwa sababu sisi tuko 93.0. Unasikia Hope FM kidogo. Alafu bado kuna Bahari FM inaingia tu mahali huko. Unajua kuna siku na usio zinapitana. Kwa hivyo ile kitu yenye Hope FM wanasema kama wanasema it is not good to give. Alafu hao wengine walikuwa wanasema citizens are offering help. Kwa sababu unasikia it is not good to give offering. Nasikia haya. Kumbe it is not good to give offering. So kila wakati wewe zile instructions unapokea kwa maisha yako unasema zimetoka kwa Mungu lakini kwa sababu your ear is not tuned to his voice unakosa mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Ni ombi langu ya kwamba tukitoka hapa leo Mungu atakuwa ametunenea. Atakuwa ametuongoza ya kwamba sauti zetu, masikio yetu yatakuwa yamekuwa tuned kwa sauti yake. Bwana asifiwe. Malaika akakuja akamwambia Zekaria that in verse 14 to verse 14 nasema you are going to leap. Huyu mtoto wako akizaliwa you are going to leap like a gazelle for you. Realize Mungu amesema ya kwamba your prayer has been answered. Hajasema your prayer will be answered. Tuko pamoja. Your prayer has been answered. Lakini jamani ukiomba Mungu akupatie mtoto leo, kwani utatoka hapo ukiwa na mtoto? Kwa sababu kuna process inaitwa 9 months ile yenye anabeba mzazi anabeba mtoto, si ndio? Kwa hivyo umeomba. Lakini Mungu amekwambia sawa, it is done. Hebrews chapter 11 verse 6 inasema, "For without faith it is impossible to see God. For everyone that has faith
It is impossible to please God, sorry. Everyone that has faith must believe that God exists first. And that he is a rewarder of those who diligently seek him. Wakati ambapo Danieli alikuwa anafunga, malaika alipomtokea akakuja akamwambia, "Hey Daniel, when you purposed to pray, your prayer was answered." Kwa hivyo ile siku ambayo ulianza kumtafuta Mungu, kumuomba jambo hili ama lingine, Mungu alisha kujibu. Lakini alikutibu katika ile spiritual realm, akakwambia imeshatendeka. Lakini sasa, kuna ile kitu inaitwa process. Before the physical manifestation comes, kabla uione kwa macho yako hapa macho yako, ile macho ya kiroho inafaa kuwa imeshaiona na imeshaikubali. Kwa hivyo Mungu anamwambia Zakaria kupitia malaika wake, ya kwamba your prayer has already been answered. Ombi lako limeshajibiwa. Na nikwambie hapa leo, ombi lako limeshajibiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi yako, Mungu anamwambia instruction, ya kwamba you are going to leap like a gazelle for joy. Kazi yako ni kusifu, kushukuru, kushangilia, unafaa kuwa na furaha kila wakati. Wimbo wako wa sifa usikike kila mahali. Hata kama mtakaa miezi ingine 9, kama bado hamjapata mtoto, unafaa kuimba kama mtu mwenye ako na mtoto. Juu nimeshakwambia imeshajibiwa. Kuna yale mambo ambayo Mungu umeomba na Mungu ameshajibu, kwa sababu hiyo ndio imani yetu. Ya kwamba tunapoenda kwake hata kabla hatujaanza kuomba, ameshatujibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ombi lako ukishaomba na umeacha mikononi mwa Mungu, wewe kazi yako sasa ni kusifu. Nyimbo zako za sifa zinafaa kuwa zinasikika, zinajulikana na wote. Wengine wakikusikia nyimbo za sifa unaimba, nao wanaanza kuimba, because that's what the Bible says. When other many will delight in his birth. Not only you, but many will also delight in his birth. Bwana asifiwe. Muujiza ambao Mungu anakuletea si wako peke yako. Unakuja ambao Mungu amesha, ombi ambalo Mungu amesha kujibu, ni ombi ambalo amesha kujibu, lakini pia anajibu ndio wengine wakaweze kuona na wakaweze kuimba sifa, pia wao wakaweze kumjua yeye, unamjua wewe. Haleluya. Wacha nijaribu kukimbia hapa. Kwa hivyo many will delight in his birth. Malaika anaendelea kumwambia yeye na wengine watakuja hivi, watafanya hivi, atakuwa huyo mtoto, atakaa hivi, mtoto anakaa vile, atakaa vile. Lakini nataka tukimbie pale verse 18. Zachariah said to the angel, "Do you expect me to believe this?" Bwana asifiwe. "I am an old man and my wife is an old woman." Yaani Mungu ameshakutokea kupitia malaika wake. Amekwambia zile mambo zote ulikuwa unaniambia, nimeshakujibu. Every prayer that you brought into this sanctuary today, the Lord has answered you. God is already confirming it to you right now. Alafu wewe uko hapo unasema, "Do you expect me to believe this?" Yaani uko na reasons ndani yako, "Do you expect me to believe this?" Naambia Mungu iko hivi, mimi ni mzee. Unashakuta, ushaelewa. Bibi yangu pia ni mzee. News flash. Yaani unapatia Mungu news flash, habari zinaitwa habari moto moto. Naambia Mungu habari moto moto. Mungu, kama bado haujaelewa, mimi ni mzee, mke wangu pia ni mkongwe. Bwana asifiwe. I want us to follow what kinachotendeka hapa baadaye. Verse 19. Huyu malaika anaitwa Gabriel. Anasema, "I am Gabriel, the sentinel of God, sent especially to bring you this glad news." Malaika anamwambia, "Mimi naitwa Gabriel, mimi ndio nimetumwa na Mungu, na nimetumwa, sijatumwa kwingine. Sikuwa napitia nikienda kwa nani alafu nikaambiwa nipitie kwako. Tiwe pitianga kwa Zakaria. I have been sent especially to you." Watu wametumwa hapa wengi, wamekuja, wamesimama na wanaongea kwa sababu yako, lakini wewe ulisha wamekwambia kwamba Mungu ameshakujibu, lakini wewe bado uko hapo na shinango ukisema, "Mungu ulisema nimejibiwa last year na wewe, kwani?" Yani you're being like Zakaria, you're gonna unbelief, there's a lot of doubt in your system. But because of the noises of the world, Bwana asifiwe. Huyu anamwambia nimetumwa especially kwako. And Bwana anachosema verse 20, "But because you won't believe me, you will be unable to say a word until the day of the son's birth." Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba pale verse 14 alimwambia ya kwamba nilikuwa nimetumwa nikuje nikuletee habari njema, nikuje nikwambie ya kwamba huyu mtoto atakapozaliwa, kwa sababu umeshajibiwa, utakuwa na furaha, wimbo wako wa sifa unafaa, yani unafaa kuwa unakaa una shine, umeng'ara. Bwana asifiwe. Kwa sababu when you spend time in the presence of God and when the Lord, si Mungu akikujibu jamani, unakaa umeng'ara. Unafaa kama umependeza. Lakini wengine wetu tumekaa kwa upe wa Mungu, lakini bado haionekani huku nje. Bado nje unakaa tu umechakaa. Sisemi sasa ati uende ukaanze kununua nguo mpya. Simaanishi maneno ya nguo, namaanisha maneno ya vile ambavyo your appearance, your words, zile mambo zinatoka kwa mdomo wako, zinaweza zikajenga mtu mwingine ama ni kifo tu inatokanga kwako.
lakini wewe ndio ule mwenye unakaa sana kwa uwepo wa Mungu. So watu wanajinangwa na huyu anasemanga hii maneno nyingi. Kama Naomi pale wanapotoka, watu wanakuja wanambia, "Oh Naomi you are back. Oh Naomi blessed among women." Alafu Naomi anamwambia, "Don't call me blessed, call me Mara because my life is bitter." I'm sure watu wanashindwa. Na vinyo tunakuona unakaa kama ume. Haya sawa basi acha tukuite bitter. Eh, watu wanasema mambo makubwa kwako, wanakwambia mambo, anakuja, "Hey ndugu yangu, nilikuwa nakuja tu nilikuwa yani nimebarikiwa wewe, ningependa tu unisaidie na 5000." Unamwangalia wewe, "5000? Ndugu, hata ukiniomba 50. Siwezi nikakuonea." Sasa wewe huyu mtu amekuja amekwambia Mungu anaonekana ndani yako. Alafu unaanza kukanzo lile maneno anasema, "Namwambia 5000. Kwa sasa sina, hivi hapa tunaposimama si ni ukweli? Mahali tunasimama saa hizi sina." Yeye anaweza akafikiria kwa banki iko hata una account. Bona sifiwe. Do not cancel the things that God is telling you through his servants and through the people that surround us. Mungu akikwambia jambo jamani kubali, akikuita jambo kubali, akisema wewe ni mbarikiwa kubali na uanze kutembea kama mtu ambaye amebarikiwa. Kubaliana na ripoti ya Mungu. Tunauliza whose report will you believe? Tunasema we shall believe, tutakubali ripoti ya Mungu peke yake. Usikue kama Zekaria unaanza kupatia Mungu habari moto moto hivi punde. Kubaliana na Mungu. Amen. Kwa hivyo Mungu anamwambia wewe hautakuwa unaongea. Tuliambiwa ile Sunday ya Ngatha nilikambiwa Zakaria alifanya akakuwa nini? Mchori. Akakuwa mchori. Kwa hivyo akaenda kwa Elizabeth. Sijui alienda akamchorea pamba ala mama alimchorea mwenyewe. Ndio akashika. Elizabeth alikuwa mama wa nguvu. Yeye akukataa kama bwana yake. Elizabeth aliposikia hivyo, inasema hapa kwa verse 24. It wasn't long before his wife Elizabeth conceived. Kwa hivyo Elizabeth alipoambiwa alikubali. Sema Mungu amesema nitakuwa mama. Sawa. Inasema she went off by herself for 5 months. Alichukua miezi 5 leave akaambia Zakaria, "Wewe I'm pregnant. Yeah, taking a leave for 5 months." Akamwacha akaenda zake. Biblia inasema she went away for 5 months relishing her pregnancy. Ku relish ni ku enjoy ile ya next level. Si ku enjoy tu hivi tunasema ndio tunaenjoy. Elizabeth alienda aka enjoy. Alichukua holiday akaenda mahali kunaitwa Bora Bora. Google hiyo. Bora Bora akaenda akaka anaweka miguu tu jua na chapwa na jua. Alafu anaingia kidogo akaenda Hawaii, anaenda anaingia kwa match, ana relish. Watu wanamuuliza, "Eh, na wewe kwa nini umekuwa kufanya kazi wapi?" Anasema, "Ah, si kazi, ni baraka tu kama mnavyoniona mimi." Elizabeth had a song of praise. Now realize ile ambayo hii relishing haikuwa iko ya Elizabeth first. Ilikuwa iko ya Zakaria. Si malaika alikuja akamwambia wewe itakuwa hivi kwako. You will be like this, you will be like this, you will be like the other. You will be exultant with joy. You will be filled with gladness and all these things. Lakini Zekaria anapokataa, malaika anamwambia, "Oh, okay, it is okay. Because you have refused, because you won't believe me, you will be unable to say a word." Kwa hivyo, huyo akaenda akaambia mwingine, the blessing became transferred. Haimaanishi ya kwamba maombi yako hayatajibiwa, lakini kwa sababu ile process, Mungu amekupangia kwamba you should enjoy the process. Such that unasema kama Daudi, "Even though I go through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. I will enjoy that valley of the shadow of death." Yaani shetani anaona ukiwa unapitia kwa mateso, lakini anaona vinyo mtu anaenjoy mateso. Kwani anapenda mateso? Shetani anashtuka. Anashindwa, "Eh, huyu nilikuwa nadhani nimemweza kwa iko na mbona namuona ni kama yuko na..." Lakini hauna furaha kwa sababu umeenjoy hii mateso. Unaenjoy kwa sababu unajua yule ambaye umemwamini. Na kama Yesu amesema itatendeka hivi, itatendeka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko hapa na Roho anakuzungumzia, anakuambia, "Jamani ni hapa. Usikangane na yeye, kubaliana na Roho." Bwana asifiwe. Kwa hivyo what was supposed to be Zechariah's portion, ile ambayo ilikuwa inafaa kuwa portion ya Zechariah, ikakuwa ni portion ya Elizabeth. Kwa sababu Elizabeth aliamini, tofauti yao ni hiyo mbili peke yake. Wacha niwapatie ushuhuda wangu ninapomaliza. Kuna wakati si kitambo sana ambapo nilikuwa nahitaji pesa. Si pesa nyingi, 3000 tu. Hata sasa wewe umeketi hapo unaniangalia unashindwa. Amesema 3000 sio pesa nyingi. Wewe unakwamba na maringo wewe. Kama 3000 si unasema you confess na unaposess. Ni siku moja tu nikuja hapa niseme 1000. Nilikuwa nataka tu 3 million tu, si pesa nyingi. Unasema, "Hey, ukijana,
wewe baki hapo, mimi ndio najua baraka yangu na Mungu. Bwana asifiwe. You confess the things that you want to see. Kwa sababu shida ambayo tunaona kubwa kabisa, ambayo one of the problems that we have with prayer in the church and for believers in this day, ni ya kwamba prayer, if it is not prayed in the spirit, will limit God. Kwa sababu maombi si ni kwenda unaenda unaongelesha Mungu. Kwa hivyo unaenda unamuongelesha Mungu, nataka hii na nataka hii. Kwa hivyo unamfinyilia kwa hiyo box. Akikupatia tu hii inamaanisha anameza. Ilhali Biblia inasema Ephesians 3:20, to now to him who is able to do exceedingly abundantly more than we can ask or even imagine. Bwana asifiwe. You have to be able to imagine big things. Imagine if tuliambiwa kitambo ask for the moon. Bwana asifiwe. Usiende kwa Mungu ni kama unaenda tu kwa yule mama hapo kwa kiosk, unaenda tu kumuomba. Kwa mama wa kiosk hawezi kuenda kumwambia nikopeshe microwave, unaweza mwambia hivyo? Hapana, ana microwave hata huko labda kwake nyumbani ana. Kwa hivyo unaenda kwa Mungu na mentality ya kwamba unaingia nakumat. Na unasema Mungu, ningetaka mambo ambayo inapatikana huko ndani. Ama unaenda kwake ni kama unaenda unaomba Mungu, ninataka hata ndege aweze akapata. Lakini si kwenda kwa Mungu na mentality ya unaenda kiosk. Ya Mungu, ningetaka patko. Sukuma ningetaka ya shilingi 5. Bunch moja tu. Bunch. Endo uitishe Mungu balance diet. Kwani iko nini? Bwana asifiwe. Because he is able. Tell your neighbor he is able. Mwambie Mungu anaweza. So anyway, nilikuwa nasema elfu yangu kidogo tatu. Ikafika siku ambayo nilikuwa nahitaji hiyo 3,000. Na bado Bwana wangu Yesu sikuwa nimeiona kwa macho. Sawa. Nilikuwa nasikia sawa, nimeipokea, lakini roho ukiniwezesha nione kwa macho itakuwa vizuri sana. So siku ikafika ambayo nilikuwa nahitaji kupeana hiyo 3,000. Nikangoja. Ilikuwa usiku, niliamka mapema sana. So tukakuta, tukaenda hadi mahali tulikuwa tunaenda. Tulipofika bado najiambia aki Mungu, najua bado sijaona 3,000. So nikaanza ku complain. Sasa nimeshafika na haijakuja. Ai, nikaanza complain. Umeangalia M-Pesa, umerefresh simu, umezima, umewasha, haikuji. Nikaanza kusema Mungu sasa wewe, Mungu sasa. Yaani Mungu wewe, yaani so I started complaining. Nika complain kabisa. Alafu nilipotoka sasa nikiwa karibu kuingia, nikapata 3,000. Hiyo tu nilikuwa nahitaji, hiyo tu. Nilikuwa haikukuja hata na shilingi ya kutoa kwa M-Pesa. Hiyo tu yenye nilikuwa nahitaji. Yaani Mungu alihakikisha amekupatia ile baraka yenyewe utapata. Ni ulikuwa umesema kama alikuwa amesema utapata. Lakini you will not enjoy the process. And si Mungu angenipatia hata 5,000 kama ningemwamini, si ndio? Lakini alihakikisha wewe kwa sababu ya mdomo nyingi pata hii ulikuwa unaitisha. Alafu utulie na Yesu. That is what happened to Zachariah. Zachariah akaambiwa ya kwamba mtoto bado utapata, lakini hauta enjoy process. Utakuwa umenyamaza the whole time. So Zachariah alikuwa anasikia, oh, huyu anamwambia, oh, the baby is kicking. Anakuja, anasikia, oh, lakini Zachariah hizi akacelebrate. Kwa sababu hizi akasema, sasa kabla ukimbilie karatasi uchore, mikono imefanya hivi ati unashangilia. Ni hadi lini? Bwana asifiwe. Do not take the joy away from your process by your unbelief. Bwana asifiwe. Usikubali shetani ya kuibie. Yaani Mungu akikwambia kubaliana na neno la Mungu, ukisoma neno lake kubaliana na neno, akisema utakuwa hivi hata kama hauoni ni lini, wewe kubaliana na roho. Bwana asifiwe. Nimalize kwa kusema hivi. Elizabeth alipoenda kwa ikafika wakati malaika akamtokelea Mary. It's in the same chapter. Akamtokea Mary, Luke chapter 1. Mary hakuwa kama Zachariah. Mary alikuwa tofauti. Akauliza, how shall it be? Hakusema, how do you expect me to believe you? Yeye alisema, how shall it be? Roho akamwambia, malaika akamwambia, you shall be filled with the Holy Spirit, you shall conceive a son, nini. Akasema, oh, be it unto me according to your word. Na hilo likawe ombi letu sisi wote hapo tunapotoka katika ibada hii leo, tuseme hivyo. Ya kwamba, be it unto me, iwe hivyo kwangu according to your word. Mungu, kama umesema ni hivyo, ni sawa, nimekubaliana na wewe. Umesema nitakuwa hivi, sawa. Umesema nitatenda kazi yako, sawa. Sipigani na wewe, Mungu, sawa. Even when you do not see the resources in sight, you say, be it unto me according to your word. Bwana asifiwe. Mary anapotoka hapo anaenda anapatana na Elizabeth akiwa holiday kule 5 months. Sasa wote ni wajawazito, sawa.
akimsalimia Elizabeth mtoto ambaye ndani yake anajazwa na roho. Huyo mtoto, si Biblia inasema ya kwamba, kisoma hapo inasema ya kwamba huyo mtoto John the Baptist atajazwa na roho hata akizaliwa tu hivi. Atakuwa ameshajazwa na roho. Sio ni jambo mzuri? Eh. So anaenda anajazwa anasalimia Elizabeth. Elizabeth ana mtoto wake anaruka ndani yake. Elizabeth anamwambia Mary, "Oh, blessed are you because you did not doubt the word of God." Kwa sababu Elizabeth alikuwa na experience, alikuwa na mtu kwa nyumba yake mwenye amedoubt word ya God. Na akaona vinyo kunaendaga. Mtu akanyamazishwa. Lakini alipopatana na Mary akasema, "Wewe vinyo nakuona ulikubaliana na neno. Oh, may it be said of us this morning, this afternoon, that blessed are you because you did not doubt the word of God." Bwana asifiwe. Hapo ndio Mary anafungua mdomo wake anaimba wimbo unaitwa Magnificat. Anasema, "Oh, my heart magnifies the Lord." Ile portion ambayo ilikuwa inafaa kuwa ya Zakaria sasa ikakuwa ya Elizabeth, na sasa ni ya nani? Ni ya Mary. They enjoyed their process. They relished their pregnancies because they did not doubt God. Labda unapitia mateso maishani mwako. Mateso hayakai milele. Biblia inasema, "Even though I walk through the valley," it doesn't say, "Even though I build a tent or a house," it says, "I walk through the valley of the shadow of death." Ninapitia tu. Bwana asifiwe. It is only for a little while. Days on the way. After you have suffered a little while, the God of grace will show up in your life. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa unapitia hayo maneno, don't rob yourself of the joy of the process. Mungu akikwambia sawa, tunaenda, tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaongea na wanafunzi wake akamwambia, "Let us go to the other side," wakivuka lake inaitwa nini? Ziwa, bahari. Wakivuka ziwa. Kutoka upande ya dule mwingine akawaambia, "We are, now let us go to the other side." Na wakaingia kwenye hiyo boat, Yesu akalala. Alafu mawimbi yakaja, yakasukuma, yakasukuma, yakarusha huku na huku. Disciples wakasahau waliambia, "We are going to the other side." So wakaanza kuamsha Yesu. Oh, na Peter akasema, "Jesus, we are dying." Oh. Sasa unakufa, unakufa saa ngapi? There was a lot of doubt in Peter because the Lord said, "Let us go to the other side." Yesu amekwambia hapa leo tunaenda mahali panakaa hivi. Badala ya kubishana na yeye, hata mawimbi yakija, wewe sema sawa kuna mawimbi, lakini alisema tunaenda ule upande mwingine. Kwa hivyo nitamwamini tunaenda huo upande mwingine. Hata kama unasikia ni kama amelala, hata kama amelala Yesu na yako ndani ya nini yenye wewe uko. Si ni sawa? Kama yako ndani mko in the same chombo, si ni sawa? Acha Yesu alale. Kama unasikia ni kama amelala, I'm using that example. But we know he doesn't sleep or slumber. Amen. I'm just saying, if it was in the disciples' day, if the master said we are going to the other side, believe it. Because if he said it, he means it. Kama Yesu alikwambia tunaenda, tunaenda. Kama Yesu alikwambia inatendeka, inatendeka. Usijali inachukua miaka ngapi, siku ngapi. Kama alisema utaiona ukiwa hai, macho yako yataiona. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo limekuja kwetu leo. Tunalipokea kama neno lako. Tunakushukuru kwa sababu umetunenea mioyo yetu. Tunaomba kwamba neno hili likaweze kutenda kazi yake hata tunapotoka hapa na tunapoingia katika wiki mpya. Neno hili likaendelea kuwasha mwangaza katika eneo zote za mioyo yetu ambazo zimejawa na kutoamini. Ukatusaidie tukuamini wewe na tuamini neno lako. Na wimbo wetu wa sifa ubaki ukiwa haujabadilishwa ili baraka zetu zisikaendelee kuahirishwa. Tukaweza kukua na fikra zetu zikaweza kuwa zimetengenezwa, tuweze kukuamini wewe peke yake, Mungu ishie milele. Tunakupenda, tunalinua jina lako, tunasema asante kwa sababu umetunenea siku ya leo. Ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu abariki.